tunapokuabudu. Na naomba Bwana ibilisi asijaribu kuzuia
maombi haya kwa namna yote. Ninakushukuru Bwana kwa asubuhi hii. Tazama kuna watoto wangu ambao hawawezi. Kuna wengine ni wadhaifu katika miili yao. Ee Mungu wetu, Bwana wetu uliye mkuu, ninakushukuru kwa sababu umetupa silaha moja katika ujumbe wa vita tuliyowahi kupigana. Umetuambia kwamba ibilisi analeta magonjwa ndani ya watoto wangu, analeta udhaifu ndani ya watu wangu, lakini watoto wa Mungu tumepewa mamlaka ya kumwamuru na kumtoa. Kwa hiyo nakuamuru ibilisi asubuhi ya leo, kuna mamlaka ya kuweza kushikilia afya ya watoto hawa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba kila mmoja akawe na afya njema, na tutakapotoka mahali hapa Bwana, tukatoke tukiwa na afya njema Mungu wetu. Pia tukuza matendo yako ya ajabu. Nakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada inayoendelea. Ninaomba Baba mpenzi ukashuke mahali hapa Bwana. Ukakutane na kila mmoja Bwana wetu. Awe mwaminio, awe ambaye amekuja kwa baraka ya kwanza. Kila mmoja kwa namna yake Bwana ukambariki, na tukajua kwamba Bwana unatembea pamoja nasi. Kutoka katika uimbaji mpaka ibada kwa Bwana, yote naviweka chini ya damu. Asante Mungu wetu, hatuna maneno ya kutamka yaliyo mazuri zaidi. Zaidi tunakushukuru Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tukiomba haya machache katika jina lako lililotukuzwa na Bwana Yesu Kristo. Amen. Yonza bena muse, yode zambenanga, ozananga yehovo, najia yehovo. Yonza bena muse, yode zambenanga, ozananga yehovo, najia yehovo.
Thank you.
Tunapoinua mikono yetu na kuinamisha vichwa vyetu.